Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 6 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, linaanza na habari kubwa inayosema vichungu vya sigara vinavyoharibu afya, mazingira na bajeti. Vichungu vya sigara vinavyoharibu afya, mazingira na bajeti. Na aliyeua kujinusuru kulawitiwa hana hatia mahakamani. Aliyeua kujinusuru kulawitiwa hana hatia mahakamani. Na Tanzania sasa lango la masoko ya Afrika. Tanzania sasa lango la masoko Afrika. Na simenti haishikiki. Hiyo ndo habari kwenye gazeti lako la Nipashe, inasema simenti haishikiki. Lakini nasema Askofu Minde asimulia alivyochungulia kifo mara mbili. Askofu Minde asimulia alivyochungulia kifo mara mbili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lenyewe linaanza na habari inayosema sera ya elimu nchini ilivyobadili kada ya wasaidizi wa ndani. Sera ya elimu nchini ilivyobadili kada ya wasaidizi wa ndani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukuaji sekta ya nyumba waibua hofu. Ukuaji sekta ya nyumba waibua hofu, na Afrika yaelekeza nguvu kwenye miundombinu. Lakini malori yaegeshwa kisa madereva kusoma upya, na askari aliyetuma ujumbe WhatsApp alivyoshinda kesi. Askari alivyotuma ujumbe WhatsApp washinda kesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye linaanza na habari inayosema taarifa za utendaji wa uwekezaji kutua bungeni. Taarifa za utendaji wa uwekezaji kutua bungeni. Habari inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema dola milioni 1.06 za EACOP kuimarisha huduma za afya. Dola milioni 1.06 za EACOP kuimarisha huduma za afya. Na Sangu, tumieni korosho kuchochea uchumi. Huyo ni Sangu asema tumieni korosho kuchochea uchumi. Na wakulima wapongezwa kwa mchango wa chakula nchini. Wakulima wapongeza kwa mchango wa chakula nchini. Lakini Rais Samia afunguka mkutano wa Afrika 50. Rais Samia afunguka mkutano wa Afrika 50, asema kipimo cha viongozi wa Afrika ni kuboresha maisha ya wananchi na si idadi ya matamko. Ana fursa utalii wa kipekee nyingine za uwekezaji nchini. Habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Na EWURA yatangaza bei ya mafuta yenye ahueni. EWURA yatangaza bei ya mafuta yenye ahueni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania letu. Gazeti lako la Tanzania yetu inaandika Rais Samia, wananchi hawapimi maendeleo kwa maneno. Huyo ni Rais Samia asema wananchi hawapimi maendeleo kwa maneno. Agiza kasi ya miundombinu Afrika, asema wananchi wanataka matokeo ya haraka. Tanzania yasaini mikataba ya matibabu ya figo na usafishaji wa umeme na gesi. Lakini maboresho ya bandari ya Dar es Salaam na SGR kuimarisha huduma kwa nchi 6 jirani. Lakini TANESCO mkandarasi amekamilisha awamu ya kwanza uvutaji nyaya mradi wa Dodoma Chalinze. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania yetu, fahari ya Watanzania kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Tanzania leo linaandika Dr. Samia akataa taifa la malighafi. Rais Samia akataa taifa la malighafi. Lakini awamu ya kwanza usafirishaji umeme Chalinze Dodoma yakamilika. Wakulima, wafugaji, wavuvi wa mkosha Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za mbele. Lakini habari picha kwenye gazeti lako la Tanzania leo imepambwa na Kizimkazi kumenoga. Hii ni Kizimkazi Festival imepamba kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Na gazeti lako la Sauti ya Mara lenye asubuhi ya leo linaandika Rais Samia ahimiza uwekezaji katika miundombinu kwa maendeleo ya Afrika. Habari inaendelea ukurasa wa 2.
Lakini shilingi milioni 259 za vunwa harambee ya kanisa Katoliki parokia Nyamwaga. Na kiongozi Mwenge wa Uhuru avutiwa na miradi ya CSR ya Bariki, asema ni matunda ya amani, sera nzuri za uwekezaji nchini. Lakini mgodi wa Matongo waunga mkono elimu kwa kutoa karatasi za uchapishaji mitihani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti lako la Mtanzania leo lenye inaandika wajasiriamali 250 wa Tanzania kushiriki maonesho ya jua kali Rwanda. Lakini wazalishaji mvinyo walivyopaishwa na mkopo wa benki ya TADB. Kampuni ya Kisutu yaongeza uzalishaji maradufu. Lakini ilikuwa inazalisha lita 150,000 kwa mwaka baada ya uwekezaji wa TADB wafikia lita 400,000. Lakini tulikuwa na bidhaa aina moja, lakini sasa bidhaa tunazo nyingi. Na mafunzo ya akili mnemba kuwasaidia wanafunzi taasisi ya uhasibu Tanzania TIA. Lakini kampeni Mama Samia Legal Aid kuanza kuchanja mbuga mwezi huu. Mamia wapata msaada wa sheria MSLAC 88 kuwafikia Watanzania zaidi ya milioni 6 mwaka huu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Mzalendo, Raia Mzalendo linaandika habari inayosema WMA yaendelea kutoa elimu vipimo sahihi 88 Dodoma. Lakini taasisi 54 kuwasilisha taarifa zao bungeni. Na TADB ilivyoleta ukombozi kwa wazalishaji wa asali. Na kampeni ya msaada wa kisheria kuwafikia Watanzania milioni 6 mwaka huu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Na gazeti lako la Biashara Leo asubuhi ya leo linaandika mafunzo ya akili mnemba kuwasaidia wanafunzi wa taasisi ya uhasibu Tanzania TIA. Lakini WMA yaendelea kuwapa elimu ya vipimo jasiriamali 88 Dodoma. Na wazalishaji wa mvinyo walivyopaishwa na TADB, huku kampuni ya Kisitu yaongeza uzalishaji maradufu. Lakini kampeni ya Mama Samia Legal Aid kuanza kuchanja mbuga mwezi huu. Hiyo ni habari pia inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Biashara Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huku gazeti lako la Mwananchi Huru asubuhi ya leo linaandika shirika la Waters for Africa lapeleka maji shule ya Lipomilo. Lakini Sangwa ipongeza serikali kwa kuimarisha soko la korosho na bei kwa wakulima. Lakini wabangua korosho waeleza benki ya TADB ilivyowainua. Lakini kiwanda cha Acros Keshu Mtwara chaongeza uzalishaji kutoka kubangua tani 10 kwa siku waelekeza tani 30 kwa siku. Lakini benki yawezesha kujikomboa kumiliki kiwanda chao wenyewe. Lakini kampeni ya Mama Samia Legal Aid kuchanja mbuga mkoani mwezi huu yalenga kuwafikia wananchi milioni 6 mwaka huu, kufikia nusu ya Watanzania mpaka 2030. Habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge asubuhi ya leo linaandika Rais Samia Afrika ilete matokeo kwa wananchi. Huyo ni Rais Samia asema Afrika ilete matokeo kwa wananchi. Lakini serikali yatoa ufafanuzi kuhusu kupungua kwa swala na twiga. Serikali yatoa ufafanuzi kuhusu kupungua kwa swala na twiga. Na Dr. Mwigulu Nchemba wapongeza wakulima, asema Tanzania yazalisha chakula cha kutosha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga Sauti ya Wanyonge kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo, linaandika Ndejembi, Afrika itumie gesi asilia kuharakisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia. Lakini Rais Samia, kipimo chetu ni kuboresha maisha ya wananchi. Bei za mafuta zaendelea kushuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Lakini Zanzibar Leo, gazeti lako linaandika huduma bora afya kuwafikia wananchi wote. Huyo ni Hemedi asema. Naibu katibu CCM Zanzibar ahidi kusimamia katiba ya chama. Lakini Dr. Mwinyi asisitiza kuendelezwa ushirikiano Zanzibar na Oman. Rais Samia, Afrika igeuze maono kuwa na miradi yenye matokeo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele.
huku gazeti lako la Uhuru linaandika aliyedaiwa kuua bila kukusudia sababu ya mapenzi aachiwa, lakini ogopa aina hii ya matapeli Dar es Salaam. Na mkutano wa African 50, Rais Samia anadi fursa Tanzania. Naibu katibu mkuu CCM Zanzibar atema cheche. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele, huku gazeti lako la Watanzania elimu bila mipaka linaandika utapeli mpya kwenye ndoa, mwanaume afilisiwa kwa kulipa mikono umiza ambayo haukushirikishwa baada kwa kulipa mikopo umiza ambayo hakushirikishwa, baadaye akaachwa kisa mtalaka anzisha maisha mapya na mume mwingine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Watanzania. Lakini mafuta ya shuka bei, habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Watanzania. Elimu bila mipaka na vyakula hivi kuepusha upasuaji kwenye tezi dume. Lakini Panyabuku kubaini nyara za serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Watanzania kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari, inaandika Okwi kuagwa kwa heshima Simba Day. Okwi kuagwa kwa heshima Simba Day. Lakini Spika Zungu aipongeza serikali uwanja wa Afcon, na Mutale arejea Power Dynamos. Lakini kimataifa, Salah atua ligi kuu ya Uturuki. Huyo ni Mo Salah atua ligi kuu ya Uturuki. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye michezo naandika Twiga Stars hatukuwa na bahati Afcon. Lakini kocha Simba atambia kikosi chake. Spika Zungu akagua uwanja wa Afcon, na Dube atingisha ligi kuu Zimbabwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti lako la Tanzania Leo linaandika wakala wa Shalulile aibua mapya Yanga, Steve Barker asuka combination mpya Simba. Hiyo ni gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo, huku gazeti lako la Nipashe linaandika Yanga yabakisha mmoja usajili, wana michezo watoweka baada ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo, huku gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika Mo Dewji ashusha pressure. Mo Dewji ashusha pressure, azungumzia ishu ya ubingwa wa utawala wa Yanga ligi kuu bara. Lakini bado ishu kizungumkuti ni namba 6. Lakini wabaya wao Yanga Simba draw ya mtego kafu, Azam ya ruka kiunzi. Lakini Depo asepa aipa Yanga bilioni. Kimataifa, Arsenal bado ya komaa kwa Vinicius Jr. Lakini vichwa vingi kwenye mitandao ya kijamii kwenye michezo ni namba 6. Namba 6 ni nani? Hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina, na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.